God have mercy on us. Chipo ndo nafanya uniguzeguze hivi. Si hata wewe saa ile. Acha nikae na wewe hapa. Sisikie kwanza. No. Enda out. Nataka umshoot na peke. Kama unanisika vizuri. Unaona sina ndevu mpaka nikasikia ni kama imemea. Kani sweet talk vizuri. Vizuri nikagundua nikakopata nikagundua kumbe ukifanywa hivyo mambo inakuwa ngojea uwe acha kunishikashika babe ni wewe. Kwani wanaume siku hizi mnakulanga chipo? Oh no. Ala niko kwa hidi chupara naweza kununulia that wanaume mnakulanga chupa. You are a man, you are supposed to be responsible for me. Nikihitaji kila kitu nafaa unipe. So juu nimekutisha chipu na nikuzaguza hapa. Ala tuone sijui ulishuka lini unaona tumeparana. Ala niangalie kabisa. Hakuna chipu naweza kukupa. Nilikuwa nataka unitumie ka kitu na nitoe hapo nikununulie chipu. Kaka jua mwenye umekauka endelea kukauka siwezi kukuangalia. Ni utoe ndani uninunulie. Ni mimi nimenunua na wewe. Si mimi. Kwani nani ataendea? Ni mimi. Your money is ours. Pesa zangu ni zangu. That is how it is. No, you are betting. Kwani tunacheza kalongolongo? How come? Kama tunacheza our money. Hey, Sinibu, kwani how come saje? Hata nikwambie. Wewe acha usinibu bana. Goda. Sasa naongelea pesa. My money is not our money. Kama uwezi nibaiya. Juzi umekuja kuniambia hapa. Saile unaniambianga tunataka imagine kwa imagine ya 5k. Eh, wewe si mwanaume. Kwani unataka nifanye? Ama unataka niende huko nje niitishe wanaume wengine wanipe? Ndio maana na. Maana ati nini? Kwa maana hata napenda 2k. Demo uwezi hata ninunulia chips ya 500 inakushinda. Unabaiya chips kichwa yake si mzuri. Umeona mwanamke akispoil mwanaume. Yako. This generation. Yako ni mzuri. Sasa hiyo yako mzuri. Baki hapo utajua ni December. Ah, nitapata mtu. Siti nilikuwa nataka na hiyo uchumi. Na hiyo uchumi. Siku nataka nguo ya Christmas. Na hiyo uchumi. Siku nataka nguo ya Christmas niko na nguo. Ndio hiki hatu. Sitaki nguo ya Christmas. Na hiyo uchumi utapata nani? Unadhani nitakosa? Niko na watu. Na hicho bwana kadishirua tu alikataa mambo yake. Niko na watu acha kuniambia stories. Sijui nani kaona kaka mwanamke. Bwana. Mimi nikishindwa juzi nimekuja tu hivi hata sijapisha. Hata sijapisha. Kama mwanamke. Hata kama uko na watu patia watu space, patia mwili space. Patia mwili space hata upumue. Hii kitu ni free. Unishikane nini kwenda huko? Kwenda mwanaume usijui unaniambia nyonyonyonyonyo. Enda na msoto upeleke huko. Ukati huu ununuliwe chips za dhati.